Tumangalie Samson. Samson alikuwa na nguvu sana. Sawa? Lakini aliangushwa kwa kutumia mwanamke kwa sababu ya mwanamke. Sawa? Kwa lugha rahisi aliangushwa kwa sababu alikuwa ni mtu ambaye anapenda sana zina. Sawa? Alipokuwa analala na Delila, kuna viwango vilikuwa vinashuka kwenye ulimwengu wa roho ya Samson. Kuna nguvu fulani alikuwa anapoteza, kuna rangi fulani zilikuwa zinapotea kwenye ulimwengu wa roho za Samson alipokuwa anafanya zinaa na Delila. Paka pointi ya mwisho Samson amefika pointi anatoa siri ya nguvu zake, alimwambia Delila, mkininyoa nywele na kuwa kama wanaume wa kawaida. Kwa Delila akamlaza Samson usingizi. Delila alimnyoa Samson. Did he shave Samson? Akumnyoa Samson, sawa? Yaani Delila hakuwa na uwezo wa kumnyoa Samson. Lakini waliitwa wanaume wengine, wanaume, sawa? Kwa hiyo brother, mtu ambaye anaweza kukuondolea nguvu ya kupata utajiri, sawa? Kwa sababu ni mwanaume mwenzako. Not a woman. Lakini through a woman, kupitia mwanamke. Kwa akamlaza, alipomlaza akaita wanaume, "Njoni, njoni, njoni." Wanaume wenzake ndo akaja akamnyoa nywele. Sawa? Manake Samson kuna rangi fulani alikuwa ameshashuka tayari. Manake akawa vulnerable kwa wanaume ambao walikuwa wana nguvu ndogo kuliko yeye. Sawa? Some of us here tungekuwa ni majitu ya ajabu mpaka sasa hivi tunazungumza. Sawa? Sawa? If kama sio dhambi ya zina, watu wengine wangekuwa ni watu wakubwa sana. But that thing lowers your standard. Ina lower level zako kwenye ulimwengu, unakuwa vulnerable. Sawa? Kwa wanakuja vitu ambavyo yani watu ambao hata nguvu hawana, yani hawajapewa mandate na Mungu, wanakuwa na uwezo wa kucontend na wewe. Vinakuja videmoni ambavyo yani kwa kawaida havikutakiwa hata kusimama mbele yako mwanangu, vinakubishia.